tabia ya uongo ni mbaya sana, kiasi Mtume asema almuslim la yakdhib almu'min la yakdhib, muumini hasemi uongo. Kwa sababu leo ukiisoma historia utakuta nchi nyingi zimedamirika kwa uongo. Viongozi wao walivyokaa wakawadanganya watu, nchi zikaporomoka. Kuna nchi mpaka leo kuna vita kwa sababu ya uongo. Kwa sababu ya uongo utaambia watu fulani wana silaha za kudamirisha, mass destruction ipo pale. Mambo leo ulimwengu umefanya tikisiko kubwa kwa sababu ya maneno ya uongo yanayotumiwa na watu bila kujali. Uongo ni mbaya ndugu zangu, athari yake ni kubwa. Leo utakuta watu wengine wameporomoshwa heshima zao kwa sababu ya uongo. Watu wameingizwa katika balaa kwa maneno ya uongo. Watu wameonekana hawana maana kwa maneno ya uongo. Uongo umewafanya watu wakakosa heshima mbele ya jamii kwa sababu ya kupakwa matope na kuchafuliwa kwa uongo. Uongo unakwenda mbali kiasi Mtume aseme Muislamu hasemi uongo kwa sababu utabadilisha mizani zote. Ukweli utakuwa haupo tena, uzuri utapotea kwa sababu ya uongo. Kwa hiyo ikaja wa'dun wa wa'idun shadid ala al-kadhibin, ili watu wakome kuhusu suala zima la kunena uongo kila wakati. Hebu isikilize hii hadithi, utajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa serious sana anapozungumzia uongo. Mtume anasema katika hadithi anaisimulia Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Alama za mtu mnafiki ni tatu: akisema mazungumzo yake ni ya uongo, akiahidi hatekelezi ahadi yake, na vile vile mtu huyu akiaminiwa hufanya khiana katika muamala aloaminiwa na watu. Hakiswali, akifunga, hata akidai kwamba yeye ni Muislamu, atakuwa na alama miongoni mwa alama za wanafiki. Je, unaridhika wewe uwe na alama hizo? Hayo mambo matatu yaliyotajwa, jipekue, jifanyie observation. Simo mimi katika hizi alama zilizotajwa? Mimi ni mkweli katika mazungumzo? Nazungumza na wenzangu maneno ya sawa? Maisha yangu ya kibiashara, je, nanena ukweli? Ninavyoamiliana na watu wa nyumbani, je, ni kweli? Unajua ndugu yangu, Uislamu ni muamala. Uislamu ni aina ya ile kuamiliana na majirani zako, na rafiki zako, na wenzako, na mke wako, na mume wako, na watoto wako, na wazazi wako. Muamala sio tu kuja kusali ukaondoka ukasema Uislamu umekwisha. Vipi ukiamiliana na mtu? Ndio maana watu wakati wa kuozeshana wanaambiwa wachunguze baadhi ya mambo katika kuozesha watu. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, akija mliyemridhia dini yake. Utamjuaje? Mpaka umchunguze ujue dini yake ikoje. Sasa ole wako kuifahamu dini kwamba ni kuonana naye msikitini tu, kuifahamu dini kwamba anafunga Ramadhani. Dini ni mfumo wa maisha. Ndio maana Saidina Umar aliuliza, ataarifuhu, mmoja na unamjua huyo? Unamjua? Anauza safarta maahu, ushasafiri naye? Hapana, sijasafiri naye. Umefanya biashara naye? Sijafanya biashara naye. Ni jirani yako? Si jirani yako. La'allaka ra'aytahu fil masjid yusalli yahuzzu ra'sahu hakadha, umemwona tu msikitini anasali, anatikisa kichwa chake hivi kwa khushui, unaonekana mtu mzuri, ndio unamjua. Idhhab innaka la ta'rifu, umjui. Ndio maana kijana akitaka kuoa mara nyingi hujifanya msalina, tena huenda karibu na baba mkwe. Allah,
akionekane yuko sawa. Maskini tunahadaika kwa ajili ya Allah, tutafanyaje na mtu katudanganya kwa ajili ya Allah? Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na watumwa wake nyumbani. Sasa kana idha raa ahadan minhum yuhsinu salatahu i'taqa au a'taqa, alikuwa akimwona mtumwa mmoja anaswali vizuri sala, a'taqa, wanamwacha huru, anamwambia wewe si mtumwa tena, nenda. Kwa nini? Anaswali vizuri sana. Habari zikaenea kwa watumwa wake, kwa bwana, bosi akikuona unasali sana vizuri anakuacha huru. Sasa ilikuwa anakwenda hasa, anamwona yuko pale sasa, akifanya sala nzuri kabisa, akimwona sawa, uko huru leo, sio mtumwa tena. Habari zikamfikia Abdullah ibn Umar, kwamba bwana, hawa wamepata habari kwamba wewe umwacha huru kila mwenye kujisalisha mbele yako ili umuone kwamba ni mfanya ibada bora, lakini hawasali kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wanataka uhuru hawa. Sala zao za matatizo. Wamesikia habari hizo. Abdullah bin Umar akamwambia, man khada'ana lillahi in khada'na lahu, anayetuhadaa kwa Mungu lazima tutahadaika tu, acheni. Sina mimi naingia katika moyo wake nikajua kweli anasali kwa ajili ya uhuru, Mungu mwenyewe ndo atakayewahesabu. Mimi ninachokiona na hukumu dhahir ninayoiona, man khada'ana lillah in khada'na lahu, atakayetuhadaa kwa ajili ya Allah tutahadaika. Ndio watu wanafanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake muamala wameusisitiza katika dini uwe mzuri. Ndio maana mtu anapoishi vizuri na Waislamu wenzake, majirani zake, ndugu zake, hii ndio picha hasa halisia ambayo Mtume SAW ameitangaza kwa yule bibi ambaye alitajwa, kabla Rasulullah, inna fulana tataqumu al-layl wa tasumu an-nahar walakinaha tudhi jarataha, fulani anasimama usiku qiyamu na asubuhi akiamka amefunga, lakini ana tatizo moja, anaudhi jirani yake. Mtume akisema la khaira fiha hiya fi an-nar, anatupa moto. Ziko wapi sala? Ziko wapi saumu? Kafeli katika jambo gani? Muamala. Tudhi jaraha, anawaudhi majirani zake. Lakini kuambia mtu mwingine wala hayupo katika kiasi kikubwa sana cha ibada hizo, lakini uzuri wake, namna anavyoishi na watu, huyu mtu ni mtu mzuri sana. Mtume akasema huyu atakwenda peponi. Ishi na watu vizuri, muamala wako uwe mzuri. Dini ni muamala, na miongoni mwa muamala ulimi huu ndio unafanya kazi. Mara ngapi wa kila ukiamka, mawasiliano makubwa jamani ni huu ulimi. Kinywa hiki ni kinyama kidogo sana, lakini hiki kinaweza kikadamirisha ulimwengu mzima. Ni zaidi ya atomic bomb, kinyama kidogo, lakini athari yake ni kubwa. Ndio Abdullah ibn Mas'ud akasema, la ma min shay'in ahwaju ila tuli sijni min al-lisan, hakuna kitu ambacho kina haki ya kufungwa milele jela kama ulimi. Unatakiwa uwekwe jela huu, ufungwe huu. Ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thuban, huyu ni nyoka huyu. Mtumie vizuri, na hasa anapokuwa muongo. Mtu unakuwa muongo mpaka unajulikana, fulani ndo kasema. Jamani, huo uongo tu. Wengine wanapewa maneno majina ya ajabu kwa tabia zao za uongo. Abdullah bin Mas'ud anasema kama kuna kitu kinahitaji kufungwa milele ni ulimi. Ndugu zangu, hii tabia ya uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiweka katika tabia za waumini, ni katika tabia za wanafiki. Kile kisa kilichotokea cha Ka'b ibn Malik, na hata Mwenyezi Mungu mwisho wake ndo akamalizia kwa kutuhimiza, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni katika kundi la wenye kusema kweli. Ka'b ibn Malik alisema ukweli hata kama anahisi kuna madhara yanamkabili. Kwa nini?
Mtume alitangaza kwamba tutokeni katika vita vya Usra katika ghazwa Tabuk mwaka wa 9 Hijria. Mwana Mtume alitoka vita vya Tabuk. Hivi vita kulikuwa kuna hali ngumu sana ya kiuchumi, na kulikuwa kuna ukame mkubwa, jua kali. Kwa hiyo kulikuwa kuna ule uvivu wa kutoka. Watu wakawa wanakwenda kwa Mtume kutoa sababu za uongo. Baadhi ya wanawake, mimi mke wangu anaumwa, mimi nina uzito wa wageni nyumbani, mimi hivi, mpaka hata mmoja amesajiliwa katika Qur'ani maneno yake, sema ya Rasulullah, idhali wala taftinni, mimi nipe idhni nikae nyumbani, usinifitinishe na niingiza katika fitna ya Rasulullah, kunipeleka huko. Nasa fitna gani? Inna qaumi ya'lamuna annani min ashaddi an-nasi i'jaban bin nisa, watu wangu wanajua kwamba mimi napenda sana wanawake. Watu wangu wanatambua hiyo, na mimi naogopa nikienda huko nikawaona wanawake wa Kirum walivyokuwa wazuri, utanifitinisha bure ya Rasulullah, nitakuwa tena sina vita mimi, kazi yangu wanawake tu. Basi usije ukaniingiza kwenye mtihani, maana kana kwamba namwambia Mtume utakuwa na makosa wewe ukinipeleka pahali ambapo wanawake wakanifitanisha, itakuwa sababu ni wewe ulionipeleka. Kwa hiyo idhali wala taftini, nipe idhni usinifitinishe. Qur'ani ikashuka, wa minhum man yaqulu idhni wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wako miongoni mwao wanasema nipe ruhusa usinifitinishe, watambue kwamba wameingia katika fitna. Hakika jahannama ni mahala watakapoishi, utawazunguka moto wa jahannam. Kwa hiyo fitna alikuwa anaiogopea eti ya wanawake, kaingia katika fitna kubwa ya moto wa jahannam. Wazungu wanasema from the frying pan to the fire, karuka kwenye kikaangio kadondokea kwenye mkaa wenyewe. Sasa hii kafanyaje? Kafuta zero kaandika o, ndo yale lakini big o. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa taarifa kwamba kuna watu wengine ni waongo, wanakuja na sababu mbalimbali. Lakini Ka'b ibn Malik ni kijana, alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, hakuwa katika wanafiki, lakini hakwenda katika vita. Mtume ameenda kule, yeye ameuliza ma faala Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik mbona simuoni, yuko wapi? So Ka'b ibn Malik alikuwa kijana, na Mtume anawapenda vijana, na vijana ndio taifa lenye nguvu. Tena alikuwa mshairi, na washairi ilikuwa ni kama jarida au radio au television wakati wa Mtume, na wao wana maana, wana kazi kubwa walikuwa wanaifanya, mpaka watu walikuwa wanafundishwa na washairi wanafahamu zaidi. Yule aliyekaa akawa hajui namna ya kusali, akiambiwa sali adhuhuri raka 4, alasiri raka 4, magharibi raka 3, isha raka 4, alfajiri raka 2. Mmeniambiaje? Mmeniambia adhuhuri raka 2 vile, alasiri 3. Alikuwa hazifahamu, lakini mshairi akamwambia John, fundishe, inna salata 4 fa 4 thumma 3 ba'dahunna 4 thumma salatu alfajr la tudayya. Umefahamu? Sema basi imekaa hiyo imeshakaa. Wasanii hao. Ndio maana umma mkubwa leo unapotea ikiwa sanaa haikuwa katika ulezi, kwa sababu kisu kinapata kweli kweli katika nyanja hizo za sanaa. Za washairi walikuwepo wakati wa Mtume, ndio Qur'ani imesema washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Na tunaomba gari wa sallam anauliza yuko wapi huyu mshairi wetu, kijana wetu? Mahala shahid, Mtume aliporudi akauliza, ndo Ka'b ibn Malik hajaja katika vita. Ikawa watu wanakuja kila mmoja kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam matatizo yake na kuomba udhuru. Qur'an sawa jaa almu'adhdhirun, kila mmoja kaja kwa Rasulullah, usinichukulie mimi nilikuwa hivi, na Mtume anawakubalia. Wanasema uongo, Mtume anawakubalia. Ka'b ibn Malik akaja akamwambia Rasulullah, ma kana li min udhrin, mimi sikuja pamoja nawe, sikuwa na udhuru wowote. Mtume akasemaje? Amma hadha faqad sadaqa, ama huyu amesema ukweli. Kuondoka tu kundi la watu linamfuata.
Vipi wewe unajitia mkweli sana, wenzako wamesema uongo kwa mtume, wametoa ruhusa, wameambiwa nendeni zenu. Sasa wewe ukweli wako unasema, unajua mtume kasema nini? Atusadaqa, lakini Mungu ndo atakayetoa hukumu yake. Yote uliyatakia nini hapo? Sasa unasubirishwa, msubiri Mungu. Na maskini kakaa siku 50 na wenzake kina Hilal na Umayya, kakaa siku 50 na shida zilizompata hasemeshwi mpaka Mungu atoe habari yake. Sasa ikawa watu wanamwandama na mbeje, umeona sasa wale wenzako walisema uongo siku ile ile, mambo yao yalimalizika. Anasema watu ikawa wananiandama mpaka nafsi yangu ikawa inanitongoza, inaniambia rudi kwa mtume kaseme uongo na wewe upate angalau uhuru. Maana anasema nilikuwa nikifika msikitini pia nikimpa mtume salamu, naangalia hii mtume kaitikia, lakini mpaka mke wangu nikaletewa habari, nikaambiwa bwana, unaambiwa umwache mkeo aondoke. Sasa nimpe talaka au uambie aondoke tu, sisi hatujui mambo ya talaka. Wewe bwana nenda kwenu. Ana mke nyumbani, hana kusema naye, hana kuzungumza naye. Akifika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatabassam tabassumul mughdib, hata tabasamu lake mtume nililela hasira. Asema hii ikawa kwangu ni dhiki mpaka nikaiona ardhi ni kama kisahani cha chai, dhiki. Lakini kumbe kuna faida kubwa ya ukweli niliosema. Qur'ani ikashuka, wa ala thalathati alladhina khulifu, wakatajwa hasa hawa watu watatu akiwemo Ka'b ibn Malik. Kisha Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, hao wasamehewa laqad taba Allah, Mwenyezi Mungu amewakubali toba yao, amewasamehe hawa. Kwa hiyo ukweli wao ukawapelekea kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Uongo wa wanafiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno mazito sana mpaka mwisho kusema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wala usiwasalie wakifa, wala usisimame katika kaburi zao, wala usiwatakie msamaha, wamekufa katika hali mbaya. Uongo ukawapeleka pahala pabaya sana. Ndugu zangu, katika hadithi nyingine bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, je sikupeni habari ya madhambi makubwa? Qalu bala ya Rasulullah, tuambie ya Rasulullah. Qala al-ishraku billah, shirku billah, dhambi la kwanza nambari moja kubwa kumshikilia Mwenyezi Mungu, wa uququl walidain, na kuishi vibaya na kuwatesa na kuwapiga vita wazazi wawili. Kama kuna mtoto hapa katika vijana haelewani na mzazi wake, afahamu kwamba tendo hilo limemuingiza katika madhambi makubwa. Anapaswa arudi leo akaombe radhi kwa baba yake na aombe radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, arudi katika hali nzuri na wazee wake. La tatu, mtume akasema wa shahadatu zur, na ushahidi wa uongo. Ni mara ngapi umechukuliwa na watu kwamba wewe ndio utakuwa shahidi yangu, lakini mnakupanga sema 1 2 3, sababu ile nyumba nikiikosa ile mimi nimeharibikiwa, lakini ukinisaidia ukatoa ushahidi huu 10% ya kwako, wewe ukasema bwana nimeahidiwa pale 10%, ukawa tayari hata kusingizia uongo wa hali ya juu ili huyu mtu kiwanja au nyumba au kazi au chochote akipata. Umeshaingizwa katika mtihani, shahidi yangu fulani, shahidi yangu fulani, na ukatoa ushahidi wa uongo kwamba huyu bwana ndo mmiliki halali kutokea babu yake na babu wa babu yake. Ukatoa maneno ya uongo kusaidia watu au kufanya haki ya mtu ipotee iende kwa mtu ambaye si mwenyewe. Shahadatu zur. Na hii shahadatu zur katika hii hadithi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameegemea, alipotaka kuisema akasema waqala wa kana jalisan wa kana muttaqian fajalas. Kana muttaqian, alikuwa ameegemea, fajalas, akajiweka sawa. Ukijiweka sawa kwamba kuna kitu kikubwa muhimu unataka kukisema, ndio akasema wa shahadatu zur. Jamani, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo.
Rawi alhadith anasema falam yazal yukarriruha hatta qulna ya laitahu sakat, akawa analirudia hilo mpaka tukasema si anyamaze, atanyamaza saa ngapi? Analikariri tu, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ili umma usikie uovu wa mtu kusema uongo na kushuhudia uongo. Ajabu leo mtu kuonekana huyu wa wapi huyu? Kwa sababu gani? Amejilazimisha kuwa tabia ya ukweli ni tabia yake. Leo hushangai kumwona mtu ni muongo, ni kitu cha kawaida, bali watu wanashangaa, ndio mkweli tu huyu. Maana hata ukiwa mkweli watu watakutafutia njia angalau uwe kama wao katika uongo, wakupeleke katika mitihani wakuingize tu katika uongo ili upate kufanana na wao katika maisha. Shahadatu zur. Sahaba Abdullah ibn Amir anasema siku moja bwana mtume alikuja nyumbani kwetu, fadaatni ummi, mama yangu akaniita, faqala ta'ala utik, akanambia njoo nikupe, kuna kitu nataka kukupa mwanangu. Abdullah ibn Amr anasema kana Rasulullah jalisan indana, alikuwa hapo nyumbani mtume alipomwona mama ananiita njoo nikupe, akamuuliza madha aradti an tu'ti, mtakumpe nini? Anasema tamra, na tende nataka nimpe. Wala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ama annaki law lam tu'ti shay'an kutibat alayki kidba, wallahi kama ingelikuwa unamgeresha tu utaki kumpa kitu, utaandikiwa umetenda dhambi la uongo. Mtoto, nyumba zetu za Kiswahili haya yamo sana. Njoo baba, njoo nimekuwekea halua. Mtoto anakwenda mbio, ukifika hakuna halua, njoo twende zetu. Mtume anasema kutibat alayki kidba, we mama umeandikiwa uongo. Sasa ni uongo mara ngapi mama zetu wanadanganya? Wakitaka kuwabembeleza watoto wao walale, uongo. Baba atakuletea pipi, baba akija mikono mitupu. Sasa ni mtoto gani huyo atalelewa katika ukweli eti awe mkweli, akiwa mkweli katika siku zake za usoni? Ndio maana uongo umeshamiri, kwa sababu mtu unakulia uongo, baba anakudanganya, mama anakudanganya, babu naye ana wake uongo anakudanganya, bibi anakusubiri na wake, kila kona nyumbani kuna uongo. Ukimwona mtoto anasema maneno, ana tabia anazifuata, fahamu kwamba kuna mashrab na mambaha katika nyumbani kwao. Mimi nyumbani kwangu yuko mtoto mdogo wa miaka 2 anaanza kusema, mimi nikiingia ananiita bako, yani babako, kwa sababu watu wakiniona babako huyo. Sasa na yeye bako ananiita babako, kama vile watu ambao yeye anaosikia watu kiuliza huyu ni nani, sana bako. Sasa babangu sema bako, kwa sababu ndilo neno analolisikia watu wote nyumbani, wajomba zake, wa mamake, wote babako. Kwa hiyo mimi kwake yeye naitwa bako. Sasa unapomsikia mtoto anatukana sana, yale matusi mafunzo yake ni pale pale nyumbani. Ukimwona mtoto ni muongo, mwalimu wake ni mama au baba. Ukimwona mtoto ni mkweli, mwalimu wake ni baba au mama. Ukimwona anasoma Qur'ani, anaswali, anafunga vizuri, yote anayoyafanya, ujue tarbiyatul haqiqiyyah min albayt alladhi yatarabba fi, pale pale nyumbani ndio kila kitu. Sasa niambie vijana wetu namna walivyo mitaani, hali yao inaakisi hali ya wazazi nyumbani. Bwana mmoja ananihadithia, anasema yeye alikuwa mwalimu madrasa. Sasa alikuwa ana mwanafunzi wake mmoja amenyoa kiduku au box, inaitwaje ile, kibalotele. Akamwambia muite babako, maana kila siku anakuja vile, je amshtakie. Baba akawa haji, hata akiitwa haende. Siku moja akafanya ziara mwenyewe kumtafuta babake ili akamshtakie.
Anasema alipofika kwa babake akamkuta ile ya kwake ni kubwa kuliko ya yule mtoto. Unasema mwalimu, ustadhi, nasikia unanitafuta. Karibu, unasemaje? Nilikuja tu kidogo kuwasalimia. Maana hakuuliza tena, hakutaka tena mbona mwanao anakuja vile na nini. Sasa baba mwenyewe hali hiyo unasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talum as-sibyan ala ras. Ukimwona baba anapiga ngoma, ukiona watoto wanacheza, usiwalaumu. Sasa wewe kama baba mzuri unatakiwa ile from the grass uanze kumteach, sio kumcheat. Kumtreat mtoto wako namna ya ulimi wake unyooke katika kusema ukweli, na umchape, umtishe, umfundishe kwamba aliposema uongo alikuwa amekosea sana, mpaka adiriki kwamba aone nyumbani kwetu kumbe kusema uongo ni jambo kubwa sana. Sisi wazee waleaji tunalea, tumewafundisha watoto wetu kwamba kusema uongo ni kawaida, ndio maana wanatugengana mpaka sisi. Ndio maana wanaleleka hivyo. Mwisho wake watoto hawatufai sisi tu, watoto ni wa jamii, wanaidanganya mpaka jamii, na kwa kila pahali sasa ni uongo kwenda mbele. Unafikiri mtoto ni wako tu? Mtoto anawafaa watu wote. Akikudanganya wewe atawadanganya watu wote, atakwenda mpaka ikae kila kitu sasa cha uongo, athari yake itarudi kwako. Basi tunatakiwa kama Waislamu maradhi haya tuyatafutie tiba, tuwe wa kweli. Sisi wenyewe kwanza tuanze kubadilika ile tabia kudanganya, kuwadanganya watu na kuwafitinisha watu na kuwafisadisha watu kwa kutumia uongo, na kufanya biashara kwa kutumia uongo, na kununua na kuuza kwa kutumia uongo, kuozeshana, kuoana, mpaka ukitaka kumuoa mke wako unamdanganya, mimi nina nyumba bwana Kariakoo. Unaenda unaonyesha nyumba ya jirani. Siku ya harusi watu wanataka kwenda kutandika na kufunga pazia, mwambie nyumba iko kwenye marekebisho na nyumba kule Buguruni. Wewe umeanza kuingia katika ashrafu shay'in fi haya kama ndoa kwa uongo. Utaendelea kudanganya hivyo mpaka lini? Ndio maana uongo wanafunzi, uongo walimu, uongo wazee, uongo wanawake, uongo kila mmoja imekuwa uniform sasa. Lakini wallahi tukibadilika, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atatubadilisha, kwa sababu mwenyewe anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu. Maadamu nyinyi mmeamua kuwa waongo, mnakwenda wali matawala, endeni huko amuone sasa mwisho wake itakuwaje. Fitna kubwa itatokea. Lakini mkiamua kubadilika, Allah atawabadilisha. Anzeni kubadilika, na mbadilike nyumbani kwenu. Anza na watoto wako, anza wewe na mke wako, anza wewe na ndugu zako, anza wewe na wazazi wako. Wajirani nao watadiriki kuona kwamba kumbe jirani zetu hawapendi kudanganywa, wanaishi katika ukweli, nao watabadilika. Utatahamaki Temeke yote imebadilika, utatahamaki Dar es Salaam yote inabadilika, utatahamaki ulimwengu unabadilika kupitia mafunzo maalum ya watu kubadilika. Huwezi tu ukafanya kitu hivi tu sudfa, lazima udhamirie. Kama unataka kuruka lazima ujiandae, uonyeshe kama unataka kuruka. Unataka kwenda uanze kwa hatua moja. Mabadiliko ni lazima yaanze. Kwa hiyo suala la maradhi ambayo tunaumwa na kuugua ya uongo, leo tulitafutie tiba. Anza leo, na hii Ramadhani iwe ndiyo sababu kwamba mimi kutoka leo namuahidi Mwenyezi Mungu kubadilika katika maisha yangu, kuwa mkweli katika maisha yangu, niseme ukweli. Tumalizie katika hadithi moja inatisha, chungu, inasikitisha, kali. Abu Huraira anapokea hadithi kwa Mtume, anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah, kuna watu watatu Mwenyezi Mungu hatowatizama, hatowahurumia. La yanzuru ilayhim, hatowatizama kwa jicho la huruma. Wala yukallimuhum, wala hatosema nao, ana ugomvi nao.
wala yuzakkihim, wala hatuwatakasa, hatuwaondosha katika uchafu waliokuwa nao, tutabaki na uchafu wao tu. La ilaha illa Allah. Kamata moyo wako usije ukatoka kwa hofu. Maneno mazito Mtume anasema, ikiwa Allah hasemi na wewe leo, baba tuamue kukufungia mdomo. Kaabu ibn Malik alifungiwa mdomo kwa siku 50, watu hawasemi naye, Mtume hasemi naye. Sema dhaqat alayya al-ardu bima rahabat, natafuta pala pa kutia pua sipati, ardhi imenibana hii. Maana kukitokea mambo ya ardhi zaiona. Imam Shafi'i sema wa ardullahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada dhaqa al-fada. Ardhi ni pana hii, lakini likitokea la kutokea utatafuta pale pa kukimbilia pia hakuna, ardhi itakondoka. Sasa uende nyumbani, baba unamwamkia, baba hataki kusikia, hataki mkono wako, hataki maneno yako. Kama wewe ni mtoto kweli wa Kiislamu, hebu niambie hali itakuwaje? Mama hivyo hivyo, hali itakuwaje? Ngumu. Sasa huyo sio baba wala mama, huyo Mola wako anakuambia sisemi nawe, wala sitokutakasa, wala sitokutizama. Thalathatu, hao watu watatu, la yanzuru Allahu ilayhim, la yukallimuhum, la yuzakkihim, hata watakasa. Bila shaka lahum adhabun alim, adhabu kali inawasubiri. Nani na nani? Shaykhun zani, mtu mzima, mzee, mzinifu. Shaykhun zani, mtu mzima, mzinifu. Naona kijana amefurahi, sema sikutajwa, kumbe mzee. Yaani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakusema kwamba hii zina ni haramu kwa wote. Zina ni haramu kwa vijana, zina ni haramu kwa wazee. Lakini huyu kijana kwa fitna ambazo ghariza inafanya katika mwili wake, huyu yuko karibu zaidi na fitna hii. Na damu ikianza kuchemka pale, anatoka katika ubinadamu, mara nyingine anakwenda katika uhayawani. Muangalie yule kijana alikwenda kwa Mtume kabla Rasulullah, idhali bizina, nipe kibali nikazini. Damu imechemka, mambo yamekuwa rasan ala aqib. Anasema zina ni haramu, Mungu kakataza, Mtume kakataza, lakini pengine nikichukua kibali kutoka kwa Mtume nitaruhusiwa. Sasa Rasulullah nimekuja, idhali bizina, nipe idhini hiyo, mambo yameharibika. Hujasikia kijana amebaka mbuzi, amemchukua kuku, amemfanyia vitisho kama hivyo? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa dawa nzuri, akamwambia, je, unaridhika kwa mama yako, dada yako, ukhti yako, shangazi yako, amati yako, unaridhika kufanyiwa haki? Sala sana watu waridhika kwa dada zao na mama zao na ukhti zao. Kapata dawa, lakini kukuonyesha kwamba hii fitna ya uzinifu na nini kwa vijana inakuwa kubwa kuliko wazee. Maana kuna wazee wengine hata nyumbani yale mambo mengine inapita miezi 4, 5, 6, wengine mwaka. Sasa siku nyingine sisi tunakuja kushtakiwa, masala hayo yanakuja, ni mume wangu mwaka mzima sasa hivi hajanipa unyumba. Sasa vijana hawaamini wakisikia mwaka mzima. Ni kweli, ni kweli, wanalala kama dada na kaka kila mmoja anaelekea upande wake. Hii vijana wengine wanasema sasa mimi nikioa sio itakuwaje. Sasa sitaki kukuambia namna mambo yatakavyokuwa, kwa sababu ni haki yako, una nguvu na nini. Sasa na zinaa iko karibu sana na wewe kuliko mtu mzima. Sasa hata ukimwona mtu mzima bado umri wa miaka 60 na 70 anazini, anakwenda anatafuta wanawake na nini, sasa ujue hapo anatafuta laana za bure kabisa. Kila mtu anaasi, lakini wewe sasa unaasi plus. Ni vitu ambavyo kwako wewe ulitakiwa utulie. Ayuha shaykhu, wewe mtu mzima, istahi minni, nione haya mimi Mola wako. Fa inni astahi minka, mimi sasa naona haya hata kukuandikia dhambi.
Sasa mzee wa miaka 70 tulimuona disco na yeye ananengua. Sasa mambo haya vipi? Hivi vitu labda shetani anamshawishi kijana, na kijana naye anatakiwa awe na resistance, mukawama katika haya. Basi Mtume anasema shaykhun zani, mtu mzima mzinifu, mtu wa kwanza huyo Mungu hatusema naye siku ya Kiyama, kwamba wewe hata zile sababu za kukupelekea katika zina hazipo tena, lakini unazitafuta kwa maksudi. Malikun kadhab, na kiongozi muongo. Mtejwa mfalme, lakini mfalme ndio kiongozi. Mtu yoyote anayewamiliki watu muongo naye ameingia hapa, kwa sababu ukiwamiliki watu hawa ni raia wako, umewamiliki wewe, huna sababu ya kuwadanganya. Sasa pengine hukuwamiliki, usema bwana yeye ingekuwa nisingemdanganya nisingelipata lile, labda ukatoa udhuru aina hiyo, bado nilikuwa lazima nimdanganye ndio nipate. Lakini yeye kiongozi anakumiliki wewe, uko chini yake. Kuna sababu gani ya kutafuta uongo ukawadanganya watu wako? Una sababu gani za kufanya uongo katika kuendesha kwako mazingira ya kuendesha watu wako? Sasa Mwenyezi Mungu anagombana na mtu kiongozi lakini muongo, malikun kadhab, muongo katika wafalme au masultani au maraisi au viongozi ambao wanawamiliki watu wao. Mwisho sio wa faqirun mustakbir, na maskini jeuri pia hatosemezwa na Mwenyezi Mungu. Mtu mmoja aliniuliza, huyu maskini jeuri naye anakosa gani? Mbona hapa naona kama ameonewa? Kwanza ni maskini, hapo anaambia hasemi na Mungu, hatorehemewa, hatotukuzwa, hatotakaswa. Sasa anakosa gani? Haikutosha ule umaskini? Ni kama yule mzee zao. Kuna vitu huwa vinampelekea mtu anakuwa na kibri, anajiona hata kila vitu vile ambavyo wengi hawana yeye kapata, basi anajiona anapata hela. La inna ad-darahima fi al-mawatin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamalan hiya al-lisanu liman arada fasahatan was-silahu liman arada qitala. Unazo silaha hizo, sasa unajiona unasema tu wewe achana nao tu, bali kuna udhia penyeza rupia tu, watalainika tu hao, pesa ipo hapa. Wewe unasema sasa, unawaambia sababu wewe unacho kitu ambacho watu wanakimbilia 24/7 hawanacho, wewe unasema utawalainisha, utaweka sawa. Kwa hiyo wewe unapokuwa na kile kitu ambacho wengi hawana, tasarraba alghururu ila qalbik, hapo ndio ghururi inaanza kuingia katika moyo wako, kujiona na vitu kama hivi. Sasa maskini, wewe una kitu gani cha kujifanya wewe ujione mpaka uwe na kibri? Na wengine husema sasa, katangaza bwana, mimi maskini kweli, lakini mimi maskini jeuri bwana. Sio sifa hiyo ndugu yangu. Akuone mtu hali yako, bwana msaidieni mtu fulani ni maskini. Bwana usinione hivi, mimi ni maskini lakini jeuri, ondosha hapa zaka zako. Hapana bwana, wewe chukua sehemu yako, usifanye kibri. Maskini jeuri hataonana na Allah. Maskini jeuri sio mtu mzuri. Ailul mustakbir hawataonana hawa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo hizi tabia za kusema uongo, tabia za mtu kutokuwa mkweli ni tabia chafu sana katika ulimwengu wa Kiislamu.